Talk on your oil in traffic. Let him away. Cool. Mara mwisho tumeonana na yeye jana, kama vile wengi wanajua tulikuwa kwa mheshimiwa deputy president Rigathi wa Gachagua huko Karen, na tulikuwa tumepeleka bill ambayo tumepitisha hivi juzi, the alcoholic bill, na ilikuwa ni bill ambayo ilikuwa imepelekwa mbele na committee ya youth and sports pamoja na kamiti ya public service. Mimi niko katika kamiti ya public service na mheshimiwa Ezra alikuwa ni mmoja wa kamiti members wa youth and sport, na alikuwa ana debate sana kuhakikisha kwamba tumeweka sheria ambazo zitaweza kupigana na maneno ya madawa za kulevya, maneno ya kupeana leseni kwa wale ambao wanauza pombe. Na debate yake katika bunge ilikuwa inaonyesha kwamba ni mtu ambaye anajua na anafahamu kazi yake, na ni kweli mheshimiwa Ezra ametuacha, na niseme sisi kama viongozi
na sisi kama watu wa Kiambu tumepoteza kiongozi ambaye alikuwa mzuri sana. Kiongozi alikuwa ni mtu wa watu na mtu anapenda watu na mtu ambaye alikuwa ako kwa laini ya mbele ama mstari wa kwanza kuthibitisha wana youth wamekuwa wamesimamua vilivyo. Alikuwa nominated ili asimamie youth, alikuwa youth representative uko bunge. Alikuwa MC mwenye kamati ya budget, alikuwa anatusaidia sana kufanya hesabu, tena alikuwa MCA wa ICT mwenye alikuwa anatusaidia sana katika county kumigrate kutoka manual collection to digital collection of revenue. Ezra ni kiongozi. Akienda kwa church hata ni kiongozi, yeye ndio anasimamia YCA. Is a patron of YCA. Ni kiongozi. Sisi kwetu kanisani, kiwa mwanasiasa, hatukupatiangi cheo ingine kwa kanisa. Lakini Ezra alikuwa anaenda overboard. Wakati kuna jambo lolote kwa kanisa, Ezra ungemuona akisafu. Alikuwa like a permanent usher kwa kanisa. Kwa murango, kwa kulinda murango, kwa kulinda kila kitu, Ezra ndiye alikuwa anatusaidia.